Majina yangu ni Bishop Isaac Olepere. Mimi ni mhubiri hapa Narok County. Na kuna kitu ambayo ilifanyika jana usiku baada tu ya stima kupotea. Hiyo mambo ya stima imeleta kero, naona sasa damages, watu wanauliwa, mambo mingi sinafanyika. Kuna kijana ambaye anaitwa Shedia ambaye ni mtangazaji wa Sida FM ambaye jana alifamiwa na wakora anapoenda kazi yake leo asubuhi na ameumizwa. Na tunaomba kabisa serikali apparatus wote wa ulinzi wawe makini sana na wachunge, kwa sababu naona wale watu ambao tumekuwa tukisikia kwa redio za kwa maredio kwa matifi wanafamia watu wanaua na mwaga damu. Sasa inadhihirisha ya kwamba sio umeingia Narok, wanaua tu watu bure, wanapiga watu na machuma, so sio wizi ya kawaida, hii ni saidi. Kwa hivyo nataka kuambia serikali wawe makini sana, na pia tunataka kuuliza wachungaji wenzetu ambao wako mjini na hata nje, waelezee washirika wetu wawe waangalifu, wajue nani jirani yake, nani anaishi pale. Na tunaomba serikali pia tena wasensitize ile issue ya nyumba kumi initiative, ili pia tena ijulikane vizuri, isiwe tu ni kitu ya kawaida, but iwekwe saidi nguvu ndiposa watu wajuane saidi ya nyumba kumi kuna mtu ambaye anajulikana ameingia pale. Wewe wale ambaye ni tenant ambaye anataka watu waishi kwa maploti, kindly usikubali mtu aishi kwa maploti yako na ujui ni nani. Ni vizuri ujue ndio usalama ya nchi ipate kuendelea.